Wapendwa watazamaji wa Africa Charity, na wasalimu na kuwatakia Sunday njema. So nilikuwa na jambo fupi tu, nilikuwa nataka tujadiliane kama vile wandugu, kama vile familia. So unaweza ukamchukia mtu, lakini hiyo chuki yako usisababisha pia wengine watu wamchukie. So unaweza ukamchukia mtu, lakini usisambaze hiyo chuki kwa watu wengine, sababu unajua chuki inaweza kapelekea mtu hata akafariki. Mara nyingi sana ni muhimu sana kujua kulinda ukimya. Mimi naelewa ya kwamba, nafahamu ya kwamba mojawapo ya mambo ambayo yanahakikisha mtu ya kwamba amekuwa kiakili, yani amekomaa, ni kujua kulinda ukimya. So unajua watu wengi sana wanafariki kwa sababu ya mambo ya uongo. Watu wengi wamepata magonjwa ya kichwa kwa sababu ya mambo ya uongo. Watu wengi sana wamepitia mambo mengi sana ambayo sio halali ndani ya maisha yao kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya chuki ya watu tu. Mtu kamchukia akasambaza hiyo chuki, ikasababisha watu wengi ambao walikuwa wakimzingira, watu ambao walikuwa wakimzunguka, watu ambao pengine walikuwa wakimsaidia ndani ya njia ili amalile, kumkimbia, na hiyo ikasababisha watu wengi sana kwa sasa, pengine wamoja kawaletea kifo, wengine wakapata magonjwa ya kichwa, wengine wakapoteza manyumba, majamilia, yani wakajikutana ndani ya barabara. So mara nyingi sana ni muhimu sana kujua kulinda ukimya. Ni muhimu sana kujua ya kwamba hata kama unamchukia mtu, kuna watu ambao wanamtegemea, kuna maisha ambayo pia yeye mwenyewe ana wajibu wa kuandaa. So ni muhimu kumchukia mtu, lakini usisababishe watu wengine wamchukie. Ni kweli mtu mbaya hafai, na ukibaki kukaa naye pembeni yako anaweza kukuharibia maisha yako, lakini ni vizuri pia kujua kuishi katikati ya watu. Hilo ni vigumu sana kwa watu wengi sana kufahamu, kwa sababu kujua kuishi na watu ni shughuli kubwa sana, kama vile tunavyoweza kuyasema kuyatamka tu. So ukimchukia mtu, ukiamua kumtoa pembeni yako, hiyo inatosha. Lakini ukifika huku unasema unaona mtu fulani hivi, yani unaanza kupana details ya mambo yake yote, pengine itafikia hata tu unaanza kukatia ndani uongo, kwa sababu unatafuta watu wengine wamchukie. So hata wale watu unaowapatia hizo habari pia nao wanapokea, wanapoketi, wanapokaa, wanaposumulia, inafikia muda pia nao wanaulizana, ni nani kakwambia hivi, oh mtu fulani. Yani pia jina yako utajikutana, jina lako inakuwa katikati ya watu wengi, na ikasababisha pia wale watu nao wanaanza kuona pia wewe kama pia uko mbaya hivi, kama kazi yako ni kuchonganisha. So unaona, so unaanza kukaa na watu unadhani wanakupenda ama wanakuona mtu mzima, kumbe wale watu wanajua pia kama wewe ni mtu mbaya, wewe kazi yako ni kuchonganisha watu, yani kazi yako ni kuleta ugomvi katikati ya watu. Ni hivyo watu wataanza kukuchukulia. Ndiyo kwa maana mara nyingi sana kimya inakuwa inaleta majibu ndani ya mambo mengi sana ambayo pengine yalikuwa yanaonekana kama vile yanasumbua kichwa. Mtu ambaye anajua kulinda ulimi wake, mtu ambaye anajua kulinda kimya yake, yani mtu ambaye anajua kujicontrol, ni mara mingi sana mtu ambaye so anaweza akapata shida saa hizi, lakini mwisho baada ya siku, mara nyingi sana hata wale watu ambao walikuwa wakimletea shida, wao wenyewe wanaishiwa na kuona kwamba huyu mtu ni kama vile tulikuwa tukimfuatia bure, tumuache na amani. Ni hivyo. So ni vizuri sana kujua kulinda heshima yako, ni vizuri sana kujua kulinda ulimi wako, ni vizuri sana kujua
kukaa katikati ya watu. So unaweza ishi na watu, kuna watu ambao umewachukia, lakini usiwaonyeshi watu wengine kama unachukia wale watu. So unaweza ukaishi, na ni hivyo ndo mtu anaishi pia na amani, na yeye mwenyewe binafsi na watu wengine. So ndugu zangu wa Africa Charity TV USA, hata ni washukuru tu nyinyi wote ambao mnaendelea kujiunga na sisi. Mzidi kuwabariki na natakia kila laheri, na watakia mafanikio, na watakia baraka. Kama ni mara yako ya kwanza unatudiscover, unatutizama, please usiondoki bila kusubscribe kwenye hii channel na kuactivate pia notifications, ili mara muda wote ambao tutakuwa tukipost video zetu uwe miongoni ya watu wa kwanza kuzipokea. Na watakia baraka tele na baadaye, wapendwa.